Okay, ndugu zangu, tuweze kuendelea katika video hii. Katika video hii tutaweza kuelekezana ni jinsi gani ambapo unaweza kutoa ripoti ya marks ama scores za wanafunzi ambazo umeziingiza katika mfumo huu wa Student Marks Processing Unit ama simple ama SMPU. Kwa hiyo ili kupata ripoti ambazo unazihitaji, utaenda hapa kwenye menu hii ambayo imeandikwa report. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza kwenye menu hiyo ambayo imeandikwa ripoti, utasema wewe sasa. Utakuta kuna panel hii ya kwanza ambayo nakwambia ni single examination results, na kuna panel ya pili hapa ambayo inaitwa double examination results. Hapa kwenye single examination result unaweza kuchagua labda unahitaji ripoti ya form 1 stream gani, unaweza kuchagua stream ama usichague. Usipochagua stream, basi yenyewe itatoa form 1 nzima. Shumbu tusichague hapa. Baadaye unaweza kuchagua unataka kutoa ripoti ya aina ya mtihani gani, ni test ambayo imefanyika mwaka gani, mwaka 2019, mwezi wa ngapi, utasema mwezi wa 3. Aina ya ripoti ambayo utakuwa unahitaji, kuna parent report na non parent report. Ukichagua parent report, pia una uwezo wa kuchagua jina la mwanafunzi mmoja tu. Kama unahitaji kutoa labda parent report ya Dennis Minja peke yake, unaweza kutoa. Ila kama ukihitaji parent report ya wanafunzi wote wa form 1 ya mwezi huo wa 3 tu, ama matokeo ya mwezi wa 3, basi usichague chochote kwenye sehemu hapo ya student name. Kwa hiyo baadaye uta request. Kwa ukisha request hapa utakutana na hii form yako ambayo utaambiwa kabisa in the President's Office, Regional Administrative and Local Government, Lifetime Secondary School, Form 2 Terminal Examination Results, May 2019. Ukiangalia hapa imeandika ni Form 2 Terminal Examination Results, ambapo hii ni testi ya Form 1. Kwa cha kufanya ili kubadilisha hapa, utaenda kwenye sehemu ambapo imeandikwa Settings, go to Report Settings. Utafika hapo, utabadilisha. Utasema hapa ni Form 2 mid term test examination results. Hapa na pia unaweza kusema labda kama ni mwezi wa 3 utasema March 2019. Kwa baadaye utawasilisha. Kwa hapo itakwambia performed, kwamba data zako tayari zimesha hifadhiwa. Kwa utakuwa unabadilisha sehemu hii na hii kulingana na ripoti unayohitaji wewe. Kwa ukirudi hapa kwenye ripoti, utakuja utasema form 1 labda ni test, utasema 2019 labda mwezi wa 3, nahitaji parent report. Itakwambia kabisa hapo, itakuwa ishabadilisha no. Kwa hiyo tuliandika mid-term test ya form 2, hii ni form 1. Kwa utarudi huku, utabadilisha hapo, utaweka ni form 1, then unawasilisha. Kwa baadaye utarudi kwenye ripoti, utaomba ripoti ya testi ya mwaka 2019 iliyofanyika mwezi wa 3, nahitaji parent report ya wanafunzi wote wa kidato cha kwanza. Basi itakuja itakuletea itakwambia bisa form 1 mid-term test examination results March mwaka 2019. Kwa utaangalia ripoti itaanza na mzazi au mlezi wa Amoni Albert ya wanafunzi wote. Itaweka alama, itaweka na daraja, na itaweka maoni kulingana na daraja lililopata hapa. Na pia hapa itaweka sahihi ama zile initials za mwalimu ambazo utakuwa mwalimu huyo wa darasa, ambapo wakati tuna assign kule kwenye student, wakati hapa tunafanya assigning ya mwalimu, subject masters assigning, hawa tulisema kwamba mwalimu mwenye initial HJ anafundisha form 1A civics, basi na zile initial taziweka moja kwa moja. Kwa hiyo hapa itakwambia mwanao amekuwa kadhaa kati ya wanafunzi kadhaa kwa kupata wastani fulani ambao ni daraja fulani. Itatoa pointi na division moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia katika ripoti yako, pia hapa kuna maendeleo ya nje ya darasa ama tabia na mwenendo wa mwanafunzi.
Kwa hiyo unakuwa na ushirikiano na wenzie, uwajibikaji na usafi. Kwa hiyo haya pia unaweza kubadilisha wakati wewe tunaelekezana jinsi gani unaweza kufanya settings ya ripoti. Tulionyeshana ni jinsi au ni wapi ambapo unaweza kaingizia ama ukafuta hizi tabia na mienendo za wanafunzi. Kwa hiyo baada ya ripoti kutoka, mwalimu yeye kazi yake itakuwa ni kujaza tabia ya mwanafunzi. Hapa tu atakuwa anaweka madaraja basi peke yake. Na pia hapa kuna maagizo ama mnamo tarehe ya kufungua mwanafunzi anatakiwaje na vifuatavyo. Kwa hiyo hapa daftari 12 kubwa, sare za shule, ada. Kwa hizi pia unaweza kuzifuta kwenye mfumo kama tulivyokuwa tunaelekezana wakati hapo mwanzo. Unaweza kufuta ukajaza kulingana na mahitaji ya shule yenyewe. Na pia hapa shule imefungwa tarehe fulani, kufunguliwa tarehe fulani, pia unaweza kujaza kupitia kwenye mfumo kama tulivyoelekezana wakati tunajifunza ama tunaelekezana jinsi ya kufanya report settings. Maoni na jina na sahihi ya mwalimu wa darasa itasema ongeza bidii. Maoni na sahihi ya mtaaluma itasema ongeza bidii. Maoni ya mkuu wa shule ongeza bidii. Na hapa itaweka sahihi moja kwa moja ya walimu ama zile initial za mtaaluma, mkuu na mwalimu wa darasa. Na pia itakuwa na kisehemu hiki cha maoni ya mzazi ama kipande hiki kitaweza kukatwa ili kiweze kurudishwa shuleni ama baada ya mzazi kuweza kusoma ripoti ya mtoto wake. Kwa hivyo utaangalia hapa itakuwa ni mzazi wa Harmony, na hapa itakuonyesha kabisa kwamba kuna document ama kuna ripoti 13, wanafunzi 13. Kwa ukiangalia ni wanafunzi wote. Yule alikuwa ni Harmony, anafuata Brighton Kivambe, marks zake hizi hapa na kila kitu. Atafuata Dennis Minja, marks zake kila kitu, ripoti yake. Kwa hivyo ndivyo SMPU ama Student Marks Processing Unit inavyofanya kazi. Pia ukirudi hapa kwenye ripoti, unaweza kusema kwamba mimi nahitaji ripoti ya form 1A testi ya mwaka 2019 mwezi wa 3. Nahitaji parent report ya mwanafunzi mmoja tu, labda Neema Tawete. Kwa hiyo bado uta request. Ukisha request utaona imekuletea data kwamba huyu ndio Neema Tawete, na hapa itakuonyesha kabisa kwamba ripoti imetolewa ni moja tu ya mwanafunzi mmoja ambaye Neema Tawete uliyemuomba. Itakwambia mwanao amekuwa wa 5 kati ya wanafunzi 13 kwa kupata wastani wa huu hapa ambao ni daraja fulani, point 15 division 1. Kwa hiyo na yeye ripoti yake hapo unaweza kuprint na ukafanya kila kitu. Ili kuweza kuprint ripoti, kama kompyuta yako umeshaiunganisha kwenye printer, basi utabonyeza kitufe hiki hapa kwa ajili ya kuprint. Ukishakibonyeza itakuja hivi. Kwa hiyo kama kuna printer yako hapo utachagua then utaprint. Ila kama ukihitaji kwamba mimi report yangu nahitaji tu ni save kwenye kompyuta yangu, nitaenda kuprintia labda sehemu nyingine, kuna sehemu hapa unabonyeza hii button, then hapo utasema labda Neema, kwa sababu ni tokeo la mwanafunzi mmoja tu, labda Neema Tawete parent report. Kwa baada utasave. Kwa ukija hapo utakuta hapa ripoti yako tayari ishawekwa hapa ya Neema Tawete. Kwa utaona hii hapa. Ukisha double click hapo itafunguka. Shafunguka ripoti ya wewe mwanafunzi itakuwa ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza kaenda nao kaibeba kwenye flash ukaenda kuprintia sehemu nyingine. Pia ukienda kwenye ripoti hapa, kama unahitaji sasa mkeka kwa ajili ya kuwabandikia wanafunzi, pia na penyewe unaweza kusema nahitaji labda ripoti ya form 1, labda examination, labda terminal hiyo labda umefanya mwezi wa 6 kwa mwaka 2019 uliofanya mwezi wa 5. Utachagua hapa nani parent report, hapa ndio italeta mkeka mzima. Kwa baada uta request. Kwa kisha request matokeo yanaleta kama jinsi inavyoonekana hapa. Utaona Snati Haji imesema sexy ni wa kike na stream inaweka stream moja kwa moja. Na hapa pia utaona kwamba kuna kodi za masomo hapo, kwamba kodi ya somo fulani amepata 45, amepata ngapi, na pia huko utaangalia itakuwa imetoa sum, average, grade, point na division.
Kwa hiyo ukiangalia hapa inawapanga hao wanafunzi kulingana na majina yao na jinsia yao. Ndio maana hapa imeanzia wa kike baadaye kaja wa kiume. Na hiyo ndio inaitwa Raw Max 1. Ukienda kwenye Grade Max 1 ukibonyeza hapa utaona pale kulipotakiwa kukaa namba, basi yenyewe imeweka tu daraja kwamba somo fulani, kodi fulani hii ya somo ama somo fulani amepata C, amepata D, CC, hivyo na kuendelea. Na hapa itatoa grade ya jumla na pia itatoa point na itatoa division. Ile ukienda Raw Max 2, katika Raw Max 2 yenyewe hapa inawapanga kulingana na ufaulu wao, kwamba mwanafunzi mwenye ufaulu mkubwa basi atakuwa wa kwanza, atapia wa kwanza juu, anayefuata atakuwa ni wa pili kulingana na ufaulu wao. Kwa mfano hapo unaangalia huyu mwenye wastani wa 68.67 ndio amekuwa wa kwanza, anayefuata ni 67.11, anayefuata ni 67.63 na kuendelea. Kwa hiyo ama baada ya hivyo kuna Grade Max 2. Ukibonyeza kwenye Grade Max 2 basi utaona wanafunzi wako pia hapa itakuwa nimewapanga kulingana na ufaulu wao. Mwenye ufaulu mkubwa basi atakaa juu, mwenye ufaulu mdogo atakuwa chini. Ukienda hapa kwenye Best Students itakuwa imekuchambulia Best Student. Kwa mfano sisi tuliset kule tunahitaji Best Student watano tu, na yenyewe ndio imekuletea Best Student watano tu kama jinsi inavyoonekana. Itakwambia ni Khadija Hamisi ambaye ni wa kike na stream yake ni A, points 14 division 1. Kwa hiyo itakwambia kuna Justin James, itakuletea kila kitu, stream, sex, points na division. Hao ndio Best Students. Pia kuna result summary inatoa. Ukija kwenye result summary hapa utaona kwamba civics itakwambia hapa kwamba somo la civics hapa ni summary in terms of grade, kwamba civics za kike iko 1, ya kiume hakuna, na jumla ni 1 ambayo ni daraja A. Kwa daraja B civics ya kike ni 1, wa kiume wako 3, jumla ni 4. Kwa hiyo itatoa summary ya masomo yote. Ukija kwenye summary in terms of division itakwambia kwamba division 1 za kike ziko 4, za kiume ziko 7, jumla 11. Division 2 za kike ziko 2, za kike iko 1 na kiume 1, jumla ni 2. Kwa hiyo itatoa summary zote. Na ukija hapo kuna subject codes and their meaning, kwamba kuna subject code hapa na somo, kwamba code fulani hii hapa tafasiri yake ni civics. 012 maana yake ni history, 013 maana yake ni geography. Kwa hiyo hii pia summary unaweza kubandikia wanafunzi ili waweze kuelewa hizi kodi za masomo kulingana na matokeo jinsi yalivyokuwa yanatoka hapa. Ama baada ya hapo, hiyo ndio mkeka ambao unaweza kuchukua mkeka wa wanafunzi na pia ukachukua result summary, ukachambua best students na pia kuchukua grade max, yani max ambazo zimekaa katika madaraja tu na kadhalika. Pia ukirudi hapa kwenye ripoti, hapa tulikuwa tunatoa mtihani mmoja tu, kwa kama ni mwezi mmoja, mwezi unaofuata. Lakini kuna hii hapa panel ya pili ambayo kuna double examination results. Hapa ndipo unaweza ukaunganisha mitihani miwili, labda ya mwezi mmoja na mwezi mwingine. Kwa mfano hapa mimi naweza kusema kwamba nahitaji matokeo ya form 1 ya testi ya mwaka 2019 waliofanya mwezi wa 3, niunganishe na mtihani ama terminal waliofanya mwezi wa 5. Pia hapo unaweza kuchagua jina la mwanafunzi kama unahitaji ripoti ya mwanafunzi mmoja. Usipochagua basi itatoa wote. Utasema labda request, utaomba. Usha request basi yenyewe itakuletea. Itakwambia mazoezi alipata alama 32, 76 na itaweka madaraja. Na mtihani alipata alama fulani, daraja fulani. Na wastani itatoa na daraja itatoa. Itaweka maoni na pia itaweka na sahihi ama ainisho za walimu. Na hapa pia itasema mwanao amekuwa wa kadhaa wa 13 kati ya wanafunzi 13 kwa kupata wastani
labda wastani wa 48.56 ambao ni daraja C, itatoa pointi na division hapo itatoa kila kitu. Na huyu ni Amon Albert. Kwa hiyo utaangalia ni ripoti za wanafunzi wote zitakuwa zimetoka wakiwa kila mmoja kajaziwa maksi zake. Kwa hiyo utaangalia wanafunzi wote wamejaziwa maksi zao kulingana na ufaulu wao na kila kitu. Utaangalia mpaka ripoti ya mwisho kama jinsi inavyoweza kuonekana. Kwa hiyo kirudi hapo kwenye ripoti, na pia hizi unaweza kuziprint ama kuzisave tu kwenye kompyuta kama inavyoonekana. Pia kwenye ripoti hapa unaweza kuchagua kwamba mimi nahitaji labda form 1, nahitaji testi ya mwaka 2019 waliofanya mwezi wa 3 na mtihani waliofanya mwezi wa 5. Unaweza kuchagua pia mwanafunzi mmoja, labda kama ni Khadija Hamisi, baadaye uta request. Kwa hivyo kwa mfano hapo tumeomba ripoti moja tu ya Khadija Hamisi, basi italeta dokumenti zote ambazo zinamhusu Khadija Hamisi, itakuwa imejaza kila kitu kuhusiana na Khadija Hamisi. Itakuwa imetoa mwanaume kwa kadhaa kati ya wanafunzi kadhaa kwa kupata wastani fulani ambao daraja fulani, itatoa pointi na division. Hivyo ndivyo programu hii ya Student Marks Processing Unit inaweza kusaidia kuweza kujaza matokeo ya wanafunzi ama kuandaa ripoti, parent report, kuandaa mkeka na kadhalika. Kwa hiyo hii inakusaidia kuepusha ile manual work na pia itakurahisishia wewe kuepusha muda na pia kutunza data zako kama kumbukumbu, kwa sababu ukisha install kwenye kompyuta basi yenyewe itatunza kumbukumbu za miaka na miaka kama isipotokea hitilafu yoyote. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza, tuweze kufuatilia pia tutorial mbalimbali ambazo zinahusu programu hii na mambo mengine. Asanteni, karibu. Kwa hiyo usisite kuwasiliana na mimi na pia kusubscribe kwenye channel yangu, na pia kuweza kushare, kuwajulisha ndugu, rafiki na jamaa na walimu pia kuhusu hii program ya SMPU. Asanteni na Mungu awabariki.